Heshima vile bibi anaanza kumpa bwanake akitoka kazi, unamkaribisha, unamhug, unamtolea socks, tolee viatu, tolee koti, mkaribishe, umtayarishe vizuri. Akiingia uji, sisi kama Wajaluo tunapenda uji. Bwana akiingia unamkaribisha na uji. Ni hivyo tu, mkae na mkae vizuri ndani ya nyumba. Haya, mtoto wangu kijana, siku ya leo nimekuzalia mtoto, umlinde vizuri msichana wangu, usimtese, umtengeneze vizuri. Asante. Sema tu asante kwa nyinyi wote. Maisha ijakuwa rahisi hivyo sana, nyinyi mnajua. Kufika mahali nimefika saa hii, especially siku ya leo, ni tu Mungu. Kwa hata mimi sikuwa na expect siku moja nitafika mahali nimefika saa hii. So ni kusema tu asante kwa nyinyi wote kwa kuni, at least kunilea vizuri, being that wazazi walidedi kitambo and nimegrow tu hiyo maisha. Tutu wetu Helen, tunakuomba kuanzia siku ya leo unaingia kwa maisha mpya. Bwana akiingia mtoto wetu, mkaribishe na furaha, muulize vile ameshinda kazini, mfurahishe, apate nyumba ikiwa safi. Akiingia apate maji ya kuoga, hata kama amekasirika jaribu kumfurahisha. Kuombea maisha mwema, anza ndoa kwa amani. Mkipata watoto, lea watoto wako vizuri, muwe na furaha wakati wote. Bwana ukiona kuna kitu imemkasirisha, jaribu kuleta roho yake karibu. Nawatakia kila laheri kwa ndoa mwanangu kuanzia leo. Mimi naitwa Helen. Leo ni siku yangu kubwa, siku ya harusi, na ninafurahi sana siku ya leo. Sasa nataka kuongea kwa Wycliffe, nataka kumwambia kitu. Amekuwa mwema sana tangu nikutane na yeye. Muhimu kabisa, ametubeba sisi wote na familia yangu. Ametubeba sisi wote, akatulia vizuri kama watoto wake. So namshukuru sana kwa hiyo. Na popote mahali yako, ajue tu mumpenda sana sana kabisa. Na I hope and I pray kuwa tutaishi hivyo hivyo milele. Yes, nampenda sana. Hivyo tu, sitasema mingi kumuhusu, he's a wonderful guy. Kenye natarajia leo, natarajia kuona Wycliffe akidance. Juu kudance najua hiyo awezani nayo, lakini leo because ni siku yetu, tafadhali natarajia akatika ajiachilie juu ni siku moja ina lifetime. Yes. Mwalimu wa St. Peter's na Kadandora. Mimi maisha yangu yote tumekuwa katika kundi ambayo inajiita ODA, Organization of Deacons and Acolytes. So from 2016 to 2021, I was serving as the assistant secretary wa ODA, na mkubwa wangu ambaye alikuwa secretary general alikuwa anaitwa Deacon Wycliffe Nyapera. So Wycliffe Nyapera has been a good friend of mine for a time. Sasa yeye katika hiyo ofisi tulikuwa tunafanya kazi naye pamoja, na hapo ndipo mahali ambapo nilijua Helen. Tumekuwa tukiomba naye, tumekuwa marafiki wa kutembeleana kila wakati, wa kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu pamoja, na hivyo ndivyo ile urafiki wetu imekuwa ikidumu kwa
kila mahali, ambapo jinsi nilivyokuwa assistant wa ODA secretary na bwana Wycliffe Nyapera ambaye ni deacon, tulifanya kazi pamoja. Aka he was uplifted, he was elevated to the position of director of youth affairs Legio Maria Wandoi. So in that office I was also privileged that I was appointed as the assistant director of finance youth affairs. So tumekuwa tukifanya na kazi pamoja kwa ODA na Legio Maria yote, asa ho tumekuwa tukifanya na kazi pamoja. Sapo ndipo mahali ambapo rafiki uliweza kuingia na tukajiona kifamilia, tukiomba katika kanisa moja, tukitembelea na vivyo hivyo. Asanteni. Kwa majina mimi naitwa Martha Chimo Loch, mshiriki wa Central Sanalo. Helen tulijuana naye tangu aanze kukua hapa St. Peter's Dandora. Baadaye kaendelea hivyo, sasa amekuwa kama dada na amekuwa kama pia rafiki. So siwezi kuwa na mengi ya kumwambia, ila tu kumtakia heri na fanaka kwa ndoa yako. Unajua sasa hapa unaanza maisha, chochote iwe ni vurugu, iwe ni nini, kwanza mnakaa chini mnaongea, na kama ni ngumu kwanza mnaanze na wazazi wale wamewasimamia kwa harusi. Kama itaenda sana utaenda kwa padri ule mwanamume. Hapa ndio sasa maisha inakuwa ngumu, lakini sio ngumu ukienda Mungu mbele. Hakuna kile kingumu mbele ya Mungu. Maisha ina Rafiki yangu, sasa wewe ni mimi, mimi ni wewe, wendo wandani wangu, rafiki.
rafiki yangu. Na wazazi wameona, wakaturuhusu kwa furaha, wakasema hey, tumewabariki. Na Mwenyezi Maulana atatubariki, tukazae na tule hey, hey. Watoto wazuri, sweet, sweet, sweet. Haikuwa rahisi tufike hapa leo hii. Na hapa tulipo ndio siku yetu ipo muhimu ya harusi. Sweet, sweet, baby. Haikuwa rahisi tufike hapa leo hii. Na hapa tulipo ndio siku yetu ipo muhimu ya harusi. Sasa nyumba moja, mwili mmoja, kila kitu ni moja, tuwe pamoja. Upendo na ongeza, nawe ongeza, heshima na pandisha, tuwe pamoja. Sweetie, sweetie, sweetie. Haikuwa rahisi tufike hapa leo hii. Heshimu, uniheshimu, mahaba moto moto, yawe ni wimbo, kwetu yawe waridi, yakanukie. Walikuwepo, walitamani, nao watafunga harusi. Wakaparangana, haikuwezekana. Kama si Mungu, tusingefika, hapa nakufurahi hivi. Na leo ni leo, mambo sasa ni mambo. Sweetie, sweetie, sweetie. Haikuwa rahisi tufike hapa leo hii. Na hapa tulipo ndio siku yetu ipo muhimu ya harusi. Sweetie, sweetie, baby. Haikuwa rahisi tufike hapa leo hii. Anayeunganishwa bwana harusi ni wewe.
Hakuna. Sa mtu asije akasema nyapela kwa mwanangu. Juu ya Helen Adhiambo Oduor. Nani ako na jambo? Mara ya kwanza. Mara ya pili. Mara ya tatu. Hakuna. Kwa hivyo step ya tatu ningependa kupeana wasasi kutoka pande zote wasonge hapa karibu wasalamiane. Na vile tumejua tuko na mambo ya COVID mtawatiana. Asante ni karibu, karibuni. Shongeni karibu. Msalamiane. Wasasi peke yao. Wazazi mmepewa nafasi kwa sababu pengine wengine huwa yasalimiana, lakini leo hii kasalimiana kwa hiari ya kwamba sasa mmekubali kila kitu. La nne. Vile mmeona Helen akiletewa pale ikibebwa, pengine wamefunja Helen na nyapera ajui. Kwa hivyo Wycliffe, hii nafasi ni yako kushonga mali Helen yako, utasabe ni huyu ama ni Kiwete ama namna gani kabla hujachukua Helen. Nafasi ni yako. Hili linatendeka kwa sababu unajua historia ya Yakobo pamoja na Raheli na Lea. Yakobo alipewa mtu ambaye hakumtaraji, ambaye alikuwa ni Lea bali sio Raheli. Kwa hivyo yeye pia anaenda kudhibitisha rasmi jinsi alivyoambiwa na kasisi nyapela na msorora. Ana msorora vizuri nyapela, nafasi ni yake. Anamwangalia mpaka nyuma ajue naye ama ni Lea. Haujathibitisha kama ni yeye. Anapenda na furaha na anatabasamu pole. Anapokuwa mosmos. Mosmos. Sasa la mwisho, ningependa wasasi kutoka na kijana, msike mkono ya kijana yenu. Na wasichana pia, shikeni mkono ya msichana yenu ili msichana apeane hapa katikati ya kanisa. Hiyo inamaanisha kwamba kuanzia leo hii, msichana ashaacha wazazi wake, kijana pia ashaacha wazazi wake. Wanaenda kuwa kitu kimoja, anapeanwa rasmi leo hii. Nyapela, chukua mali yako, huyu ni wako, sisi hatutaingilia. Nyapela anashikwa na furaha na tena anatabasamu kwojo. Thank you.
Ah!
Mtakatifu Matei yaendelea, mlango wa 19 mstari wa 3 hadi wa 6. Siku ile Wafarisayo wakamtokea Yesu wakitaka kumjaribu. Wakasema, "Je, ni halali mtu kumwacha mke wake kwa sababu yoyote?" Naye akajibu akawaambia, "Hamkusoma ya kuwa yule aliyemuumba mtu toka mwanzo alimuumba mume na mke. Akasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mke wake, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Kwa hiyo wao si wawili tena, ila mwili mmoja. Basi aliunganisha Mungu mwanadamu asitenganishe. Tukuzwe Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo, sasa, siku zote, daima, milele na milele. Amen." Pengine weekly
Tunasai kama walikono ikijiwisi tunakua yupango. Lakini Mwenyezi Mungu alikuwa ingilia swala hilo ya kwamba yeye ndio yuwaipanga. Koro normanya sae kwa kimbe. Basi matakwa ya Mwenyezi Mungu limewalia. Chochote ambacho tunakitekeleza lazima tumweke Mwenyezi Mungu mbele. Kwa sababu Mungu ndio mweza kila kitu. Haswa katika vyumba vyetu lazima tumweke Mwenyezi Mungu mbele. Chochote tunachokitekeleza katika majumba zetu lazima tumweke Mwenyezi Mungu mbele. Mungu kama hatakuwa katika maisha yenu kwa nyumba yenu basi hamtakuwa vizuri. Lazima uchukue Rabuka ukamweke mbele. Siku ya leo Wycliffe pamoja na mchumba wake wako katika nyumba la Mwenyezi Mungu. Wamekuja ili wamwambie Mwenyezi Mungu ya kwamba wanamsadiki. Na tena wamekubali kufuata torati za Mwenyezi Mungu. Ni kitu njema. Walikuwa wakiishi katika maskani yao. Lakini katika kanisa letu hatukuwa tumehesabu ya kwamba washaoana. Siku ya leo washakadiria katika roho yao ya kwamba waje katika nyumba ya Jabeli. Ili wajionyeshe ya kwamba sasa wamekubali kuishi pamoja. Wakuja bila kusurutishwa. Wakuja wao wenyewe. Washajilinganisha katika fasihi yao kwa kuishi. Wakajua ya kwamba sasa tunastahili tuishi hivi. Helen ashatambua jinsi Wycliffe alivyo. Wycliffe pia ashamtambua kwa undani yale. Ndio maana leo hii wamtaka kauli ya kwamba waje katika jumba la Jabeli. Si sote tuliokuja hapa, tumekuja hapa kama shahidi. Ili tuyashuhudie yote ambayo Wycliffe pamoja na Helen wanataka kutekeleza. Inja neno. Wewe ni shahidi. Wewe utakuwa shahidi na tunafahamisha kwamba shahidi anasema jambo la kweli lililotendeka. Ndio maana siku ya leo ni siku njema. Kitu ambacho ndugu zetu wanafanya siku ya leo ni kitu kinachostahili mbele ya Rabuka. Katika hizi majumba ambazo tunaishi kuna vitu ambavyo watu wanastahili wajue kama wanaanza kuishi. Cha kwanza ni heshima. Wanaoishi pamoja lazima wawe na heshima kubwa. Lazima muwe watu ambao wanasikizana katika nyumba yenu hapo. Kwa sababu tunafahamisha ya kwamba kinachotendeka siku ya leo Mwenyezi Mungu ndio kaitekeleza. Alichokitekeleza Mungu kinakuwa na heshima kubwa. Tukisoma kitabu cha Petero, Petero wa kwanza tatu, tunafahamishwa nyie wanawake ni sharti mwaheshimu waume wenu, ili kama kuna wanaume wengine ambao hawajasadiki tokilombe kinendo kaka kinyo
Umenyasae ndio yeye ndako. Ndio maana Mungu ni mkali sana kwa mwanamke. Dhambi moja ni ndoa, dhambi na ketore. Mwanamke ndiye anaweza kulinda nyumba yake na tunaende anaweza kulibomoa. Hebu mio yatakatifu Petro jiswani mwonya kalu tukoge. Ndio maana tunafahamishwa na Petro ya kwamba wanawake waheshimu waume wao. Kinyume na hiyo yule atakwambia. Na tena uwe na heshima katika nyumba hapo. Mwanamke pia mwanga kama kuna wengine ambao hawajaheshimu waume wao popote walipo, tukaje neno tujinolee ndio tukaitie. Wakiona matendo zako za adimu, tukiona pole, basi wanabadilika. Ndio makare. Wanakuwa watu adimu. Mwanakati mimeni na mwana pia. Kama matendo yako ni mema wewe mwanamke unaishi kwa nyoo. Tukaje tutaomba matendo yetu. Na kama wewe ni mwanamke ambaye ni baraduli, jinda kwa wote. Wewe ni mwanamke Yule ndio anatoka hapa ndani. Watu ambao watakuona wanasema kama huyu anatoka wapi? Waongee jambo lililokuwa. Hakuna heshima ambayo anashuhudia hapa. Yule ndio mwana kama anajua anasema ajingane haraka haraka. Utakuwa mtu ambaye watu watakusema kama yule ni mchumba wa fulani ndio yule yupita. Kama wewe kale ndio mjinga jinga haraka. Popote unapopita watu wanajua ya kwamba mchumba wa fulani yuko karibu kupita hapa. Chochote kikitendeka mahali ulipo, imoroke unaona midaki. Chochote kikitendeka mahali popote unapoishi, tujipanga na kingana na watu mmoja hapa. Watu wanatafakari ya kwamba mchumba wa fulani ndio kalifani. Ndio mjuzi ni ipasi ni kama hiki. Kwa sababu watu washakujua popote ulipo. Kwa hiyo ndio inditi badala hiyo kama hiki. Wewe mwanamke una kazi la ziada hapo ulipo. Ombeni Israeli mchumba wa Bwana. Ndio maana nafahamisha Helen siku ya leo. Ninyi sasa waje mwelekeo wenu. Ya kwamba Mwenyezi Mungu anasema kwamba wewe na heshi. Mwanamke mjomba onge ngono ulitoka kumini. Ili wasio na heshima waamini mfano kutoka kwako. Kwa hiyo ndio kama ndaki. Na kama una heshima hapo hapo unapoishi. Tuongee na ombe yule. Ongea na ombe yule ngono. Kwa kumi. Hakuna watu ambao watapata matunda mema ya heshima kutoka kwako. Vizuri nyakati tuko tikio kama hii. Mwanamume pia ni sharti kumheshimu mchumba wako popote alipo. Yanimuti hii. Ni sharti kumheshimu. Kwenye vitu wazee. Tena ni sharti kumsikilize. Mbona mwanamume anaoacha ya kuyu kama hii? Chochote mnachosema ni sharti liwe jambo moja. Ni timu mmoja akipo. Kuna heshima nyingine ambayo tunayokunywa. Itimuno wake bot. Kuna heshima zingine ambazo zinaharibu nyumba. Yule wake bot yasaye wakwa. Heshima ambayo inaharibu nyumba basi Mwenyezi Mungu pia halitaki. Nataka kama wewe makae. Mwenyezi Mungu anataka kwamba tuwe watu wa tarakimu. Mwanarudi ombi kwa kodi mare. Ili yote yaende vizuri. Ekitabu mare ndio kolosia. Katika kitabu Kolosia ni katika kitabu cha Wakolosai 3 Kalefanya moro. 18 Mwanamke tunafahamishwa huruma hiyo tu kwa nyinyi wanawake wasikieni waume wenu ni mama wa hima yomo wetu pole yote kwa sababu hilo ndilo jambo ambalo wanaotumania Mwenyezi Mungu ni sharti kulitekeleza nyasani tumwe mwanamke wetu kwa Mungu anatufahamisha kwamba wanawake waheshimu waume wao ni kitu kizuri kwa Yesu kwa sababu mshamtumania Mwenyezi Mungu ndio kwanza kumnyasae na ndio kisha kuwa watu wanaotumaini Mungu ni sharti muwe na heshima. Kwenye mbele kwa Mungu. Sasa ni sharti muwe na heshima. Ya mihutu kwa hii. Ni sharti muheshimu mchumba. Kwenye mbele kwa hii kwa Mungu. Na tena umpe chochote anacho kistari na inacho itajika. Mtu kwa. Nini wanaume? Heru mbele u. Mwapende wakewe. Heru mbele. Kikube mbele kwa hii. Msiwe wakali kwao. Geo nyamu ya wapete. Basi ukali naeza kufanya nyumba liharibike. Ikizi mwongo wa hiyo kolmoni hiyo mpia. Kuna wanaume wengine ambao ni wakali kwa wake wao. Makana na mwke ikizi mwabe. Hata mwanamke akikupikia chakula kitaa. Kana mwke mwema ya wapete. Hata kufanyi hili kwa hili nyumba. Kuhini hila hila. Basi wewe bado ni mkali. Tumono kitini ni hiteki. Hilo ulifanyi kwa sababu ya kupenda kwako. Na hiyo kitini kiziwe ya zae. Haya yanatendeka kwa sababu ushamdharau Mwenyezi Mungu. Kihelo ya zae. Na ukimpenda Mwenyezi Mungu. Ya zae ni kurukoli. Mwenyezi Mungu atakuwa na wewe. Kilo hiyo ulio malaika maiti. Atakutumia wa malaika walizi. Nimo ligeo. Watatua ukali kwako.
anaweza kutii sheria aliyoambiwa ya kwamba yafanye, kwa sababu akitoka kwa anafahamishwa kama ukienda kuolewa, basi ili mchumba wako awe na ubashasha ni sharti ufanye moja mbili tatu. Sasa hayo yote aliyasikiliza na kuyatekeleza, yale yote aliyofahamishwa kwamba asiyafanye, cha kwanza mchumba akienda kazini ni sharti umpe kinywaji. Mwanamke anajaribu anampikia chai, tena ameweka kwa maanani ya kwamba sharti kila siku akuandalie chai. Na kwa sababu shetani ashaingia hapo ulipo, utakuwa mkali hata kwa hilo chai uliyopewa, hautakunywa hilo chai. Atampikia chai anakuambia baba watoto, chai ndio hii. Ugini kiti. Anajua kwamba ana ajira. Oyuko njeru chingrije. Anakuandalia chai kila siku. Chungi rai kwa chai tamu ya kila leo kwa kiti. Roho yako ni mbaya, hata ile chai utaki kuangalia liko wapi. Chai kwa mimi ndio atakumani. Ukiachwa chai kwa nyumba haukunywi. Ama kwa kiti kile kile. Anakuandalia pekee hapo mezani. Inbaki ogeona. Wewe fikra zako asiko kwa ile nyumba. Ndiko mbaki nikie. Kuna pahala ambapo fikra yako yako. Kuna haja ya kunifika kwa kidwa. Hata ili chai uitaki. Naomba kidogo, mbona kidogo kidogo pate yote ni chai kunifikie. Yeye ameweka wazo lake ya kwamba kila mara anaandaa ile chai. Kwa nini ni chai kidogo kwa mbona? Akikuandalia chai leo, kidogo kesho iwe meza. Na achia hapo meza. Basi kwa hiyo ni chai kidogo ni chai kwa leo mbaya. Sasa unaona maziwa ambayo yanatumikia ni maziwa ya muda mrefu. Inasemekana ya kwamba muda mrefu ikishakata ikawekwa kwa maji basi linaharibika. Sasa huyu mwanamke anaanza kuwa na majojo katika roho yake, anauliza kwamba nifanye nini? Namwandalia mchumba wangu chakula kizuri ili ale, lakini hataki namwandalia chai na mweka mezani, akienda jirani ili akunywe, lakini hataki kukunywa. Sasa wewe pia wapata kwamba chai imeshaandaliwa, liko hapo kwa meza, kwa sababu maziwa pia nikishachanganywa na maji basi ni sharti litaharibika. Utapata majirani wengine wakiwa hapo wanapita kwa sababu chai litaharibika. Liliharibika jana, leo pia limeharibika, kesho pia litaharibika. Mwanamke bado anajaribu, anapika chai, atawapa jirani chai, atamwambia jirani karibu ili unywe kinywaji, kwa sababu litaharibika. Kwa sababu shetani ashaingia katika roho yako. Chochote unachoandaliwa na mwanamke kwa nyumba hutaki kuyaona. Basi utapata ya kwamba maziwa wanunua, jirani ndio yanywa chai. Baadaye utaanza kusema ya kwamba mchumba wako akupikie. Sasa Mungu anatufahamisha. Chuo heru mudu. Yapo mwanamume wapende wake wenu. Kinulikuwe mafikoni. Na tena msiwe wakali kwao. Ilimwe mwanamume mafikoni. Wewe unayekuwa mkali na mchumba wako, okinyeo igomeo. Ujui sababu. Kuro heja sahaye. Pende Mwenyezi Mungu. Heja sahaye Mwenyezi Mungu inema. Pende Mwenyezi Mungu akupe neema. Mwanamume kama itie. Ili ilinde nyumba yako hapo ulipo. Itie. Tako watie mwanamke wa kuna mwanamke mmoja alichukua nambari. Na huyo yule Sara. Alijulikana kama Sara. Sara anaenda kwa bebe. Sara alikuwa mwanamke tosha. Anaenda kwa mtoone. Na tena alilinda nyumba yake. Kidumie tore kachao. Alimjua mume wake jinsi alivyo. Ndio nyakasa kiasi mare mati yuko tore chao. Alijua hadi jinsi mume wake anavyokula. Wakati wa ile ndio wakati Sam mume wake alipotoka kazini anarudi. Neli yule dhoti kama nao. Alikuwa akimpata hapo kwa mlango alikomwacha.
Kwa sababu alijua ya kwamba mchumba wangu anatoka ajira saa fulani. Wakati ule ndio mchumba wake alipokuwa akija Tony again. Anaenda kwa lango kuu. Kidogo mune anamlaki. Kidogo ngilimuda. Anamwita mfalme wangu. Isemi hiyo. Shakoja. Kombe yenye kumi yae ni nani? Anamuliza ya kwamba habari za huko utokako. Kidogo ni mmoza yeye kwa ukubwa. Anamwambia pole na safari. Ndio mmoja pole wape. Anamkaribisha vizuri. Ni kitu kingi kimechukua timone. Kwa sababu alijua yote ambaye mchumba wake alikuwa akimfanyia. Jomana nikuwa kimuita mchumba wake ya kwamba mfalme wangu. Imsandi yu mbaka juu mbiku. Wesa hizi waeza kumuita mchumba wake ati mfalme wangu. Yu mbituo kami yu ya watu watani ngano kukono. Si ya kija kwa juba asema huyo mtu. Asha kuja. Kinene keni mwuri jirendi kwa jene. Nichuono kwa wana. Ukimwona akiongea na wanawake wa jirani na sumuru mwanamume kani mchosha. Uyu mwanamume kani sinya. Mbabe kimanipuwa kwa wale wano. Natamani tu kitu ambacho kinaweza kutenganisha na yeye. We used to be mwana yeye na mwanasema sivi. Ushasahau ya kwamba Mwenyezi Mungu ndio kakupa huyo. Kama ungeanza nimeshindana. Kama ungekuwa na huyo au ungekuwa binadamu. Dawa mbele ya Mungu kwa mtu. Mwanamke anakuwa mzuri ama adimu akiwa na mchumba wake. Amesema mama kwa Tanzania. Sara alishika hili jambo kabisa. Ndio Abraham yule. Alikuwa akimuita Abraham mfalme wangu. Munga aliwajalia na wengine walikuwa mimi. Siku zao zikaongezeka. Imbe umetumika na njie. Wewe pia mpende mwanamume wako hapo ulipo. Jaribu umetumika yule. Jaribu kamwite mwanamume ya kwamba mfalme wangu. Mieni ulimwona. Patie furaha. Onyesha ni sasa hivi ndio wewe. Alafu utaona Mungu atakuzidishia siku. Sasa ingekuwa hivi. Saizi unapata kwamba mchumba wako ama mwanamume ametoka kazini. Ilipode dada ilipodeoni. Uko na baba lako ama uko na nyumba. Ilipode ade. Na mtoto. Ilipode kubibide yara. Kubibide yara. Mbwa pia umemfuga kwa boma. Kubibide. Kuku pia ziko ama wamo. Imini kia dada. Wewe pia kuku hapo. Churiwa kiti. Mwanamume anatoka kazi. Kumipapa na ulute. Kwa hizo zote nilizohesabu. Yeye kama hapo moyo mbele ulikuwa ni tuko kwa ajili. Nani kwanza anamlaki mwanamume akiingia kwa lango kuu? Ibi hiyo ni kwa kama hapo moyo mbele tuko. Utapata kwamba mbwa ndiye anamlaki mwanamume akiingia. It is good to be born. Kwa sababu mbwa ana heshima. Ungeni kwa moyo mbele ti Afrika yote. Anajua ya kwamba bila kukulaki basi pengine ataishi hapo tena. Mbwa anako hape. Mbwa anampokonya mwanamke baraka chake. Nikimlaki ni mbwa mlichukua. Kwa sababu mwanamke ndiye alikuwa anastahili akamlaki mchumba wake. Mbwa ndio mlichukua. Na kisha mwacha sambwa ndiye anamlaki. Bila kiona. Je, wewe ni mwanamke kwa ile nyumba? Nyakiro ni mchukua kwa nani? Lazima mlaki mwanamume akiingia. Kwa bado akiingia. Ipo ni mmoja. Mwapia kodi. Kaya kodi uwati kuru ni mwote tiene. Kama na viatu mgodi kwa mwadolea. Uwati ya soksi kuru ni tiene. Kwa mwadolea hata soksi. Mae kani kwa mwere kwa mwema wawo. Sasa mwanamume anaanza kuwa na wena furaha. Kwa mwere ni kitu furaha ama hape. Hata ukiakiwa kazini fikra zake ziko kwa nyumba. Kikuru wa mwitwe wa kama itie. Anafikiria hapo kwa nyumba ulipo. Tukai mwere wa mwitwe wa mwitwe wa mwitwe wa itie. Na kama umemkodolea macho hapo kwa nyumba. Ndio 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 mgeni. Basi ile nyumba utasalia peke yako. Ndio ndio tukuvuta kwa kurudi. Utapata mwanamume anatoka. Arudi wewe tunakoma mwenge. Vitu ambavyo ashasoma hapa ni mengi. Amatenge na kumrudie. Vitu viko vingi huko kwa kazini. Kama kimeru kwa moyo ni kama hivi. Sasa utakuwa na furaha katika moyo kama saa. Kuwa kama saa. Ndio juri. Mheshimu mchumba wako. Mwana mzuri kumbe kwa mwanamke. Ili mwanamume pia awe na furaha kila mara na wewe. Kama mwanamke akamwambia. Na kama hizo asiku hapo ulipo. Kiruma kesho ulipo. Basi utazidi kubomoa nyumba yako. Ngeja pale mwe mazulia. Medali 14 inasema. Nyumba mwanamke kiwa utaitoa. Ya kwamba wanawake adimu ndio nyumba zako zao zinanyooka. Tumbo kwa kesho ulipo. Lakini wanawake wapumbavu wanabomoa nyumba yao. Kurudi
baie kulolio mafrae. Sasa kuwa mtu mwenye hekma. Mwono kuwa ni mwono nyoje, mwono jiri. Wanawake wapumbavu ni wale wanaosikia ngumzo za wake wenzao. Imekuwa kama watu walio wajini, kambunu nito, amole kama antino kachanda hoti. Mwanamke mwenzake akimwambia mimi vile unavyoniona mimi silivoo. Kinachukua kama wache matukua kimwa. Na tena mimi nikimwambia mtu wangu ya kama nifanye hiki, anakitenda. Kimwambia kwamba nipe 10,000 kila siku ananipa. Tena mimi nashonewa sare kila mwezi. Mshahara akipata lazima nishone sare. Mtega sikio na sikia. Wewe kesho pia wakujia mzee. Unaanza kumwona. Unataka ya kwamba wewe pia ufanye jinsi mwanamke mwenzako alivyokuarifu. Haya yote unayatenda kwa sababu wewe ni mpumbavu. Jumba lako litabomoka. Lazima uwe na hekima kwa nyumba yako. Kama wewe ni mwanamke mpumbavu, basi jumba lako litazidi kuboromoka. Methali 11 tunafahamishwa ya kwamba mwanamke anayestahili anapata heshima na mwanamke ambaye ana tabia mbaya analeta aibu. Sasa kama matendo yako ni mabaya, unaleta aibu hapo ulipo. Mwanamke mstahiki leo hii unaitwa mwanamke, ushatoka kwa bahanati kwa sababu msimu zako za bahanati zilishaisha. Sasa tekeleza matendo ambayo wanawake wanayatenda. Kuwa na heshima ili ulinde boma lako hapo ulipo. Siku ya leo Mungu ndio kawaleta hapa. Mungu kapanga ili mkae jinsi mlivyokaa. Hao wote waliokaa hapa wakuja kushuhudia yote mnayoyatenda. Wakati wa harusi unapata ya kwamba mwingine kaegemea kwa mgongo ya mwenzake akisema ya kwamba wewe pekee, kwa sababu ya furaha ya ndoa. Harusi ikiisha sasa, unapata ya kwamba matendo yanabadilika. Mwanamume anatoka na matendo yake, mwanamke pia anatoka na zake. Sasa unapata kwamba mwanamke kapita kushoto, mwanamume kapita kulia. Sasa mwezi mtapata jinsi leo wikili mkachagua Helena. Mai, huyo ni wako. Mlinde huyo, mwangalie jinsi alivyo, mpende, mpatie yote anayoyataraji. Usimkatase kwa yote anayoyataka, kwa sababu Mungu ndiye kakuwa. Wasichana ni wengi, lakini yeye ndiye kamchagua. Kwa sababu unajua ya kwamba huyu ndiye anaweza kukusaidia. Hakuna haja tena kumchagua mwingine. Huwa ninasema hivi kwa kila nyumba yenu, muwe na mkutano kwa mwanamke na mwanamume ili ujue ya kwamba wewe chakula gani ambazo wazipenda. Kama umepata kwamba mchumba wako ama mume wako anakula unga kilo mbili, pikie. Tena kuwa na yeye na fursa, yani uwe na yeye wazi. Mwambie ya kwamba bibi yako, hili ulichonipikia haitoshi.
Thank you.
kanisa na mbele ya watu walio hapa. Kristo na wabariki sana mapendo haya. Na kwa sakramenti hii ya pekee inawaendesha na kuwaorisha hao waliokwisha kuwatakasa kwa ubatizo takatifu, ili wawezeze kudumisha uaminifu kati yao na kudumisha shughuli nyingine za ndoa. Ndiyo maana wawahoji mbele ya kanisa juu ya nia yenu. Jibu ni kuwa ndio ama la. Wycliffe Nyapera ndio nyote. Wycliffe Nyapera na Helen Adhiambo Oduo. Je, umefika hapa kufunga ndoa pasipo suluhisho kwa hiari na kwa moyo radhi? Je, mko tayari kupokea kwa mapendo watoto mtakaopewa na Mungu na kuelewa kama ilivyo sherehe ya Kristo na kanisa lake? Basi, kwa kuwa makusudia kufunga magano ya ndoa watakatifu, peaneni mkono ya kiume ya kuonyesha upendo wenu mbele ya Mungu na kanisa lake. Sasa wanafungwa pingu za maisha. Hapa ndio wakati ambapo kila mtu anaasi baba na mama wanawekwa pamoja. Kasisi anafanya kazi yake, na kama tulivyosema tutatii jinsi tulivyosema awali. Apende
kuwasajishie wingi wa baraka zake. Aliyeunganisha Mungu, mwanadamu asitenganishe. Na tunakaribia wakati wa kuapisha pete, kwa hivyo wazazi muwe imara, muone jinsi ambavyo wana wenu wanavishwa pete kuonyesha kwamba wamekuwa mwili mmoja. Tuombe Mungu, mtu msaji wa mwanadamu mpaji wa neema za Roho, mwalimu wa wokovu wa milele, e Bwana, mwagikie pete hizi baraka zako, ili hawa watakao zivaa wavishwe kwa ulinzi thabiti kwa mbinguni na kuwajaliwa uzima wa milele kwa ajili ya Kristo Bwana wetu. Ellen Adiabo Oduo. Pokea pete hii. Iwe ishara ya mpendo yangu na uaminifu wangu kwako. Kwa jina la Baba. Pinga, pinga.
Aya, nizamu ya biharusi kumvisha mwele pete, ishara ya kumbani. Wycliffe Nyambera. Pokea pete hii. Iwe ishara ya mapendo yangu na uaminifu wangu kwako. Kwa jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu. Amevisha mwewe pete, asante sana, asante sana mwana na biharusi. Ndugu zangu, tuombe hawa waliofunga ndoa mbele ya macho yetu. Ee Baba uliyefilia kila baba, wape hawa bwana na bibi harusi neema yako. Wewe mmoja katika Baba na mambo yote, wazikae pamoja kama Bwana na kwenye kazi, bali wapendane kama Kristo alivyopenda na kanisa lake. Wakumuliane na kusiana kwa saburi na mapendo. Wasali pamoja na kuombeana kwa Mungu. Walee watoto wao vyema na kuwapeleke kwa Kristo. Wakabidhi majukumu mila za wazee zilizo jema. Nyumba yao iwe kanisa ndogo, familia yao iwe msingi kwa taifa. Ee Mungu, wajalie hawa watu wa ndoa, watumie daima neema za sakramenti, wasifungulie shetani mlango hata mara moja, waishi vyema na kusali pamoja, ili Bwana Yesu awe katika kukaa kati yao kwa maisha yote. Tunakuomba hayo kwa ajili ya Kristo Bwana wetu. Amen. Mbingu za maisha leo mmeshazifunga. Mbingu za maisha leo mmeshazifunga. Sasa inabaki harusi yenu kuitunza. Sasa inabaki harusi yenu. Nisije chafuka, nisije chafuka, kwa sije chafuka.
kwa maji katika neno la uzima. Hivyo hata waume wapasa kuwapenda wake wao kama mwili wao wenyewe. Basi kumbukeni sana wajibu huo unaowapasa kila mmoja wenu kumtendea mwenzake na kuwatendea wale wote watakao chini ya ulinzi wenu. Tunzeni sana neno mliojaliwa leo. Neno hiyo itawaongoza katika shida zote, itawafariji faya tangu, itawaletea daima amani na furaha na mapendano hapa duniani. Itawasaidia tusitengane, ila tuzidi kuungana mbinguni katika heri ya milele. Harusi yenu kuitunza. Sasa ilobaki
Asante sana kwa Mungu. Temeni kidogo ili mkionyesha wako cheti tafadhali. Waimbie kidogo, waimbie kidogo wakionyesha cheti. Kwaya, waimbie kidogo wakionyesha cheti. I love you, mpenzi wangu. I need you siku zote. I love you.
Smile, Buana. Smile. Smile. Wengine mtapiga picha kule kwa reception. Lakini wakati picha inaendelea, nataka nimwalike askofu mkuu wa jimbo la Jimbo Kuu la Nairobi ambaye tumefahamishwa hata pata nafasi ya kwenda reception aweze kuwasalimia. Huku picha ikiendelea, wazazi mje karibu na celebrant peke yake, alafu tuondoke tafadhali. I love you, baby. I need you.